pakaćeš? Łatwo jest pan posłów, łatwo jest pan usić, łatwo jest pan kancer. He is healing you unconditionally. He is not in need of anything, just your soul and you surrender unto him. I want to hear this testimony. Nianani. Wako wapi? Huyo. Mwenye crutches. Alikuwa hapa anatembea. Alikuwa anaenda na miche. Hata naweza enda huko mbele.